Nchini, Gor Mahia walichupa hadi nafasi ya 4 baada ya ushindi wa bao moja kwa bila dhidi ya Wazito FC. Gor Mahia ambao walianza msimu huu kwa matokeo mabaya wanatumaini kurejelea msururu wa misimu ya hapo awali. Gor walijitosa ugani kwa matumaini ya kurejelea msururu wao wa ushindi waliposafiri kucheza na Wazito FC ugani State House. Timu zote mbili zilipoteza nafasi za wazi kwenye kipindi cha kwanza, ila Gor walionekana kumiliki mchezo huo. Kwenye kipindi cha pili, timu hizo ziliendelea kuonyesha weledi wao na kutengeneza nafasi kadhaa, ila Gor walipata bao la kwanza katika dakika ya 82 kupitia mchezaji Jules Ulimwengu. Ushindi huu uliwafanya Gor kuchupa hadi nafasi ya 4 kwa alama 31, huku Wazito ikishikilia nafasi ya 10 kwa alama 23, huku ikiwa imecheza mechi 17 sawia na Gor.